Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, I hope you well. Welcome to Gen X Online TV. You are well and ready for CAF Champions League games today. There are going to be games today, and I will make sure that you get quick updates. Please do like and subscribe to my channel to get all updates. Thank you so much. Moja kati ya mchezo mkubwa, natumai hata wewe ulikuwa ukisubiri kwa hamu kubwa, ni kati ya timu ya AS Vita kutoka kule Kinshasa, Congo, dhidi ya mchezo dhidi ya timu ya Al Merrikh, moja kati ya timu machachari sana katika ukanda wa Jangwa la Sahara. Mimi nakukumbusha tu, kama hauja subscribe, natumai una labda ulipitiwa basi wakati wako ndio huu. Subscribe ili mradi tuwe pamoja, upate kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo tunataka kukuletea katika mchezo huu dhidi ya Al Merrikh na mwenzake huyu afahamikaye kama AS Vita. Ni mchezo wa mwisho katika kundi hili ambalo lina jumla ya timu nne. Moja kati ya timu kubwa ni Simba, Al Ahli, AS Vita wenyewe na Al Merrikh. Na katika timu hizi hapa mpaka sasa hivi nafasi kubwa ipo kwa Simba na timu ya Al Ahli, ingawa timu ya AS Vita wana pointi kubwa, pointi nyingi, lakini hawataweza kumfikia timu ya Al Ahli hata kama akishinda mchezo wa leo. Lakini ni mchezo mkubwa ambao timu zote zinahitajika zishinde, au timu yote inahitajika ishinde ili mradi zikae nafasi nzuri na ziweze kujitengenezea position nzuri katika ile column ya timu za taifa ambazo zinafanya, timu za club ambazo zinafanya vizuri. Kwako na kukumbusha tena na tena, usiache kusubscribe, like na kucomment ili mradi upate stories na matukio mengi kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Bye, ciao.